wakulima, karibuni tena siku nyingine. Naitwa Charles Ndungu, mwalimu wa kilimo katika mambo ya maendeleo ya matunda na mboga. Leo tunaongea kuhusu matunda maembe na jinsi tunaweza kutunza miti yetu ikiwa shambani ili iweze kutoa mazao zaidi, iweze kuridhisha mkulima anapoenda sokoni ikiwa ni ya hali ya juu, kwa sababu ameondoa wale waharibifu, wadudu na magonjwa, na pia akaweza kutunza miti yake vilivyo. Hivi ni kusema ya kwamba leo mnakaribishwa ili tuweze kuendelea vizuri. Kwanza kabisa ni mkulima ajue ni aina ya mdudu gani ambaye anaharibu mmea wake. Hii ni kusema pest scouting, ili udetermine huyu pest, huyu dudu ni aina gani. Unaamka asubuhi, mdudu hufurahia asubuhi na masaa ya jioni. Yeye uchangamka na mmea wako masaa ya mpaka saa 3 asubuhi. Halafu kutoka saa 9 jioni anarudia kumalizia ili ashibe alale. Hiyo ni kusema ya kwamba lazima ufanye ile scouting, kwenda kwa shamba na kuhakikisha mmea hauna wadudu ambao wanaweza haribu mmea wako. Ya pili, lazima ujue, baada ya kujua huyo mdudu, ujue ni aina gani ya njia utatumia ili kuangamiza huyo mdudu, mtokane naye katika shamba, aweze kuangamia na uweze kutunza mimea na hata matunda yako. Ya tatu, ni lazima ujue ni aina ya vifaa gani utatumia ili uweze kuondoa huyo mdudu. Na unapofanya hiyo, unahakikisha uko na chombo ambacho ni kinafaa ili kuweza kuondoa huyo mdudu. Na ya nne, ni lazima ujue jinsi mwafaka, effective ways of controlling the pest. Yaani ili hata wewe ujikinge unapofanya hiyo kazi. Uweze pia kutumia madawa vilivyo. Na hata mabaki ya dawa utaifanya namna gani? Na hata hicho kifaa utakifanya namna gani baada ya kutumia? Hiyo ni katika mwisho mwisho unapofunga hiyo kazi yako ya shambani. Wakulima, lazima tuelewe hii ambao tunasema scouting ni kufanya nini. Nimesema mdudu huja kuchangamka na mmea wako masaa ya asubuhi. Kutoka saa 12 anapofungua macho mpaka saa 3 ameshiba. Ili aende alale kutoka saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Jua likianguka saa 10 anaamka ili aweze kushiba kabla ya kuchukua usingizi. Hii ni kusema ya kwamba kama mkulima utataka kujua ni aina gani ya mdudu anaharibu mmea wako, if you want to do proper scouting, ni lazima ufanye kulingana na hayo masaa. Masaa ambayo huyu mdudu ako active, ako imara, ako gangal, ili uweze kujua jinsi ya kuhudumia mmea wako. Unapofanya hivyo, ni kusema uamke mapema, uende uchukue matawi, uangalie chini ya matawi, uangalie juu ya matawi, uangalie chini ya mti, uangalie mahali ambapo pana kina cha ardhi na mti, uangalie pale pale hapo karibu uone kama huyo mdudu anapatikana. Ukimuona, kimbia kwa ofisi iliyo karibu nayo, iliyo karibu na wewe ya afisa wa kilimo. Ama kuna duka zingine wameajiri wale wataalam wa wadudu, wale wataalam wa mimea. Uende pale dukani na uonyeshe huyo mdudu ambaye ni mharibifu katika shamba lako. Ukishafanya hivyo, huyu muuzaji, kwa sababu anajua, na hata kama ni mwalimu wa kilimo, anajua ni aina gani ya mdudu ambaye anaharibu, na umemuonyesha huyo mdudu, ataweza kukueleza yale utaweza kufanya, dawa ambayo utatumia, na hata njia utakazo zitumia, wakati utakapopiga hiyo dawa, na hiyo dawa kipimo chake, na hiyo dawa utapiga saa ngapi, na utafanya nini ili uweze kuangamiza huyo mdudu. Pili, ni kujua utatumia dawa aina gani wakati unataka kuambukiza kuangamiza huyu mdudu. Nilivyosema, ulipofanya scouting uliweza kujua na kuona mdudu na ukampeleka mahali ambapo uliweza kupata ufahamu zaidi. Ufahamu zaidi unapatikana katika ofisi za ward za agriculture, ofisi za sub county za agriculture, ofisi kubwa kama county ambapo wakurugenzi wanakaa. Mahali hapo ukiana na mdudu,
umweke vizuri katika karatasi, umfunge vizuri, umpeleke kwa hawa wataalam. Hawa wataalam watakuonyesha picha ambazo wako nazo, ambazo zinaambatana na huyo mdudu. Na wanaweza kukusaidia pia na maarifa katika vitabu. Uone jinsi huyo mdudu ako. Na kweli umuone yule ambao umekuja naye na yule ambao wako naye kwa picha ni kweli. Wako na vitabu pia. Na wako pia na maelezo zaidi kuhusu huyo mdudu. Hivyo ni kusema ya kwamba ukishajua huyu mdudu ni nani, basi utaenda vizuri na pale dukani utapatiwa dawa ambao utaenda naye ufanye kazi katika shamba ili uangamize huyo mdudu. Ya tatu ni kujua ni njia gani utatumia kuangamiza huyo mdudu. Kuna dawa aina nyingi, kuna powder. Aina ya powder inaitwa dust. Kuna ingine tunaita emulsifiable concentrate, ni ya maji ambao utachanganya. Kulingana muuzaji, kulingana mtaalam, kulingana na mahali ulipoenda na ule mdudu na ikajulikana ni dawa gani utatumia, hapa napo atakuonyesha njia za kuangamiza huyo mdudu. Utachukua dawa mahali pale dukani. Umefika nyumbani, uchukue kifaa ambacho kinafaa kutumia ili uchanganye maji, kipimo ambacho kinastahili na dawa ambayo inastahili. Alafu uchanganye vizuri. Wakati unaofaa ni masaa yale yale nilisema, kutoka saa 12 mpaka saa 3, wakati huyu mdudu ako active. Hajalala, ameamka na anafanya kazi ya kuharibu shamba lako, ama masaa ya jioni. Hivi ni kusema ya kwamba huyu umeshajua kifaa cha kutumia na umeshajua masaa ya kutumia na dawa ni aina gani ya kutumia. Alafu sasa ni kupiga hiyo dawa na unanyunyizia kipimo ambacho kinastahimili, kwa sababu dawa ni poison, dawa ni inaweza ua hata binadamu ukitumia vibaya. Chochote ambacho unafanya lazima ufanye na uangalifu kulingana na zile instructions zimeandikwa katika hiyo dawa. Utachukua ule mkebe ama ile packet ya hiyo dawa na usome kwa uangalifu. Ya nne na ya mwisho ni ile tumesema, baada ya kujua ni kifaa kipi utakachokitumia ili uweze kuangamiza huyu mdudu ama ugonjwa katika mmea wako, umeshatumia hivyo vifaa na pia umeshamalizia kutumia hizo vifaa. Unapotumia hiyo dawa, unapotumia hicho kifaa, lazima ujue na uangalie hali ya hewa inakaa namna gani. Baridi inavuma kutoka mahali gani kuendelea mahali gani, ili uweze kujua direction ya hiyo wind. Usije ukatumia hiyo dawa ikudhuru wewe kama binadamu. Kwa hivyo lazima uangalie upepo unavuma pande gani, na huu upepo nitatupa dawa yangu mahali gani, na ili dawa iweze kusaidia hata hali ya mmea wako na wewe pia uwe salama. Baada ya kutumia hiyo kifaa, utakiosha ukiweke katika mahali kitakauka. Kama ni cha kushikanisha, uachanishe. Ukisha kiosha na kukiweka kwa store mahali mbali na watoto ama mwizi ama yeyote ambaye anaweza fanya uharibifu na mashini yako, uiweke vizuri. Nayo dawa ambayo ulitumia, umebakisha hiyo dawa kwa chupa. Hiyo dawa tafuta mahali pazuri, ifunge vizuri, uiweke mahali pamefungwa. Kama ni store ama ni cupboard ambao ni wewe tu uko na funguo. Leo tumeongea kuhusu mambo manne. Ya kwanza tukafanya pest scouting, kwenda shamba na kufanya ukaguzi wa wale wadudu ambao ama magonjwa ambao yanaathiri shamba lako. Ya pili tukafanya jinsi ya kujua ni aina gani ya mdudu ambaye anaharibu shamba lako. Na tukasema umbebe huyo umepata, umpeleke kwa mtaalam wa kilimo ama pale dukani ya agrovet na uweze kupata msaada. Ya tatu tukasema ujue ni aina ya chombo gani utatumia ili uweze kuokoa shamba lako. Aina ya equipment ambao utatumia, aina ya kifaa ambacho utapiga dawa nacho. Na ya mwisho tukasema katika kutumia hii kazi yote, lazima pawe na kuangalia maisha yako, usalama wako.